elimu na maendeleo. Bismillah. Walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Kwa jina la Allah tunaanza kwa kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wake Muhammadi, sala na salamu ziwe juu ya mtume huyo, pia ziwe juu ya ali zake na masohaba wake na waislamu wote kwa ujumla watakaomfuata ahadi kitakaposimama kiyama, tukimuomba Allah subhanahu wa ta'ala asitufishe isipokuwa tuko katika imani ya kumwamini Muhammadi ibn Abdillahi kwamba ni mtume wa Mungu na kumfuata katika mafundisho yake aliyotufundisha, ili tutende alicho tuamrisha kutenda, tuache aishtukataza kufanya, tuwe na tabia kama alizokuwa nazo mtume sallallahu alaihi wasallama, tumfanye kwamba ni kielelezo chetu katika maisha yetu ya kila siku, katika ibada na katika muamala na katika tabia. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe thabati ya kubaki katika Uislamu na neno letu la mwisho iweze kuwa la ilaha ila Allah Muhammadu Rasulullah. Hili ni darasa namba 17. Mazungumzo tunayozungumzia ni kuhusu Mariamu na mwanaye Isa alayhima salam katika mafundisho ya Kiislamu. Siku ya leo tutaona risalatul masihi alayhi salam, ujumbe wa Isa mwana wa Mariamu, ujumbe wa mkombozi, ujumbe wa huyu bwana ambaye ni mwenye heshima kabisa, mtume wa Mungu katika mitume wakubwa wakubwa, naye si mwingine ni Yesu, si mwingine ni Jesus, si mwingine ni Isa alayhi salam, kama jinsi Qur'ani imeweza kumzungumzia. Risalatul Masihi alayhi salam, ujumbe wa Isa kwa binadamu. Laqad ba'atha Allahu ta'ala jam'an kabiran min al-anbiya'i wal-mursalin. Allah subhanahu wa ta'ala katika ardhi hii ametuma mitume wengi na manabii. Wal-imanu bihim jami'an rukunu min arkani al-imani. Kuwaamini hao mitume, kuwaamini hao manabii ni nguzo katika nguzo za imani ya Muislamu. Wal-kufru bi ahadihim yu'tabaru kufran bil jami'. Kumpinga yoyote katika mitume wa Mungu ukasema huyu si mtume wa Mungu, au huyu si muamini, au huyu ujumbe wake si ukubali, moja kwa moja wewe ni kama vile umemkufuru, umemkufuru mtume Muhammad, ni kama vile umemkufuru yoyote yule katika mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu ikibidi kuamini, inabidi uamini mitume wote ni wa Mungu, ujumbe wote ni kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo kumpinga mmoja katika mitume hao ni kama vile umewakufuru mitume wote. Walmasihu alayhi salam min ulaika rusuli. Isa ambaye ni mwana wa Mariamu ni katika hao mitume ambao unalazimika kuwaamini na haupashi kuwakufuru. Walkufru bilmasihi alayhi salam huwa kufru bi Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Ukimpinga Yesu, ukimpinga Isa mwana wa Mariamu, ni kama vile umempinga Muhammadi. Bal kufru billahi ta'ala. Ukimpinga Yesu ni kama vile umempinga Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mungu ndiye amemtuma Isa kuja na ujumbe wake. Wal masihu alayhi salam min ulul azmi min ar-rusuli. Isa ni katika mitume wakubwa waliokuja katika ulimwengu huu. Alladhina nawaha al-Qur'ana bidhikrihim. Qur'ani imeweza kuwataja hao mitume, wafaddalahum, na ikaweza kuwainua juu ya mitume wengine. Faqala subhana, Mwenyezi Mungu anasema akiwazungumzia hao mitume, fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusuli, kuwa mwenye kusubiri kama jinsi walivyosubiri mitume wenye kuwa na azma. Waqad jaa fi ayati ukhra, na imekuja katika aya nyingine, at-tasrihu bi asma'ihim faqala subhana, Mungu amewataja kwa majina yao hao mitume wanaokusudiwa kwamba ni wa bwana mkubwa katika mitume.
aliposema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Ahzab aya 7, wa idh akhadhna minan nabiyina mithaqahum wa minka wa min Nuhi wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam, tulipochukua ahadi kutoka kwa mitume na kwako wewe Muhammad ambaye umeshushwa Qur'ani, na kwa Nuhu na Ibrahima na Musa na Isa mwana wa Maryam. Hapa Mungu akawakusanya hao mitume ambao amewakusudia katika aya moja. Amechukua mithaq kwa nani? Kwa Muhammad ambaye ameshushwa Qur'ani, kisha akatajwa Nuhu, kisha akatajwa Ibrahim, kisha akatajwa Musa, kisha akamalizia Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtaja Isa mwana wa Maryam. Kwa hiyo hao ndio mitume watano muhimu au waliokuwa juu kabisa ya mitume wote ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewatuma hapa ulimwenguni. Kwa hiyo kuamini hao mitume ni katika imani ya Muislamu, na Isa akiwa ni miongoni mwa hao ambao inabidi uweze kuamini. Na ndiye maana tumechukua fursa katika mwezi huu kuweza kumzungumzia huyu nabii ambaye ni katika manabii wakubwa kabisa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tujue kuzaliwa kwake, tujue kuishi kwake, tujue ujumbe wake, ili kama Muislamu kila siku tuwe tunajua ya kwamba huyu ni mtume wetu, huyu tunamwazimisha, huyu ni bwana katika mabwana wakubwa katika dini yetu. Lakini tunakwenda kinyume, hatukubaliani na yale ambayo ameweza kunasibishiwa mtume huyo kwamba ni Mungu au mtoto wa Mungu au ni katika utatu mtakatifu. Hayo yote mtume huyo hakuweza kuyafundisha. Kafara al-Yahudu bi risalati al-Masihi, Mayahudi walipinga ujumbe wa Masihi, Mayahudi walipinga ujumbe wa Yesu. Lam yursilillahu ta'ala ila ummatin min al-umami adada min al-anbiya'i war-rusuli qadra ma arsala ila bani Israil. Mungu muumbaji wa mbingu na ardhi hakuwahi kutuma mitume wengi kwenye taifa lolote kama jinsi alivyoweza kutuma mitume wengi kwa Banu Israili. Walam yuqimil hujjata bil ayati alwadihati wal bayyinati alghaybiyati mithlama aqamaha ala bani Israil. Mungu hakuzileta hoja zilizokuwa wazi na aya zilizokuwa na ubainifu ndani yake na mambo makubwa makubwa ili kuwaonesha binadamu kama jinsi alivyoweza kuwaonesha Banu Israil. Wa biraghmi kulli dhalika falqaumu humul qaumu, pamoja na haya yote ambayo Mungu aliwaonesha, hao jamaa hawakuamini. Harafu kulla sharai, wameharibu sheria za Mungu zote. Waghayyaru dina wal aqaid, dini wakaibadili na itikadi wakaiweka emu matope. Waqad kana akhiru hadhihi alayati li bani Israil, na alama iliyokuwa kubwa katika alama kubwa kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala aliwaonesha Banu Israili, ya mwisho wao ni kuja dhuhuru Masihi almasihu alayhi salam, kuja kwa Isa mwana wa Maryam. Min Maryam alazra'i wahdaha bila abi, alikuja huyu mtoto ambaye asiokuwa na baba. Wa ala ghairi alwazifati allati aradaha banu Israil, akaja kufanya kazi ambayo ilikuwa kinyume na yale ambayo waliotaka Banu Israil. Banu Israili, Allah subhanahu wa ta'ala amewaonesha mambo mengi makubwa makubwa, lakini kukengeuka kukawa kwingi. Hao Banu Israili walipokuwa nadhalilishwa Misri, Allah subhanahu wa ta'ala aliwanusuru kwa kupita katika bahari kwa miguu, alama ambayo ilikuwa kubwa kuonesha ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kuvuka bahari, wanamuomba Musa aweze kuwafanyia Mungu wa sanamu ili waweze kuabudu. Jambo la ajabu, baada ya kuoneshwa mambo jambo likubwa kama vile hili, Firauni anaangamizwa na wenyewe wanaokoka, kisha wamepasua bahari wanapita kwa miguu. Lakini pamoja na hivyo, haya mambo makubwa utafikiri hawayaoni. Banu Israili, Mungu amewapatia uwezo wa kuwa wanakula chakula cha manna na salwa walipokuwa katika jangwa,
lakini vyote hivi walikengeuka wakamwambia Musa wanataka wanakula maharage, wao wanakula adasi na vingine ambavyo vinapatikana ardhini, hali ya kwamba Mungu anawaambia kwamba nimekupeni chakula kilichokuwa kizuri. Banu Israeli walikuwa na mtu ambaye ana uwezo wa kuzungumza na Mungu moja kwa moja kama uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu jifikirie, uwe katika sehemu ambayo uko na mtu ambaye ana mawasiliano na yule ambaye aliyeumba mbingu na ardhi moja kwa moja, anazungumza kwa kinywa, Mungu anasikia na Mungu anajibu moja kwa moja. Katika mambo makubwa makubwa ambayo amepewa Banu Israeli, Banu Israeli ni watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewatumia mitume wengi. Katika mitume ambao walikuja kwa Banu Israeli, yumwe Nabii Sulaimani alayhi salamu, ambaye alikuwa na uwezo wa kutumikisha majini, anazungumza na minyama, anazungumza na watu. Vyote hivi ni vitu ambavyo Mungu amevifanya kwa Banu Israeli. Banu Israeli Mungu amewaonesha mambo makubwa makubwa mengi. Pindi walipokuwa sehemu ambayo hawawezi kunywa maji, Musa aliambiwa chukua fimbo yako upige kwenye mlima na chemchemu zitatoka katika mlima, wanakunywa. Lakini yote haya hawataki kuzingatia kwamba Mungu yuko anawaonesha alama kubwa kubwa. Katika haya mambo makubwa ambayo Mungu amewaonesha Banu Israeli, mmojawapo ni kuwaletea mtoto ambaye amezaliwa kutoka kwa mama pekee bila kuwepo baba, kama kuonesha alama na uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini walikengeuka, hawakumwamini huyu mtume katika njia ambazo alizokuja kuwafikishia ujumbe. Kanu yantadhiruna masihan malika, walikuwa wanasubiri masihi ambaye atakayekuja aweze kuwa ni mfalme. Yahkumu alalama bismihim, aweze kuhukumu ulimwengu kwa kutumia jina lao, maana yake wenyewe ndio waheshimiwa katika ardhi. La an yakuna masihan rasula, huyu ambaye walimtegemea kama mkombozi, hawakutarajia kwamba atakuja ni mtume kutoka kwa Allah ambaye anakuja kuwaelekeza fanyeni hili na acheni hili. Yahkumu alquluba bismi rabbihim, hawakutaka mtume ambaye anayekuja kuongoza roho zao kwa njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fawajahu risalat almasih bitakdhib, wakakadhibisha ujumbe ambao Isa aliokuja nao. Wawajahu milad almasih almujiz bil iftirai wa tahrif, ujumbe wa kuzaliwa kwa masihi ambako kulikokuwa na muujiza ndani yake kukazushiwa mambo yaliokuwa mengi ya uongo. Fatahamu alazra bil khiyanati wal fahsh, wakamtuhumu mama yake kwamba amefanya khiana na kufanya uzinzi. Wasamu Isa ibn al-Baghiya, Isa wakamwita kwamba ni mtoto wa malaya. Wahashahuma wallah, bila shaka Maryam hakuwa mto, hakuwa malaya wala Isa kuwa mtoto wa malaya. Fakana radu alfini inda ba'di ahbabi almasihi tatarufan nashian an hubbi, lakini ukitizama yaliyojiri katika maisha ya Isa, kuna wale ambao walimpenda Isa wakampenda kwa kupindukia. Kama kana radu alfini inda a'da'i almasihi tatarufan nashian an bughd, kuna wale ambao waliomchukia Isa wakamchukia kwa kupindukia. Maana yake waliompenda wamempenda mpaka wakamzulia, na waliomchukia walimchukia mpaka wakamzulia. Wa baina hadhaini tarafaini, na baina ya haya makundi mawili, ghafala kathiru minan nasi an asli risalati almasih, wengi katika watu wameshindwa kujua Yesu amekuja na ujumbe upi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allati min ajliha ba'athahu Allahu ta'ala, fama risalatu allati jaa biha almasih, watu wengi wameghafilika, hawajui Yesu amekuja kufundisha kipi. Tujiulize mimi na wewe, ni kipi Yesu alichokuja kufundisha katika ulimwengu huu? Bila shaka huyu ni mtume wa Mungu, na kila mtume anakuja na ujumbe special kuweza kuwafundisha watu wake. Yesu ametumwa kufundisha nini? Kama inavyojulikana, Yesu alizaliwa ni mtoto mchanga, akakudia sehemu tofauti kutokana na wale ambao walitaka kumuua, lakini Mungu alitaka aweze kuwa mkubwa. Alipokuwa mkubwa akaanza kufanya dawa. Lamma kabira Isa
عليه السلام عاد مرة أخرى إلى بيت لحم في فلسطين. بعد ya kwamba Yesu amekuwa katika ukubwa, alirudi sehemu inaitwa بيت لحم huko فلسطين. موطن ولادته, sehemu ambapo alipoweza kuzaliwa. عاد عيسى لما بلغ 30 من عمره, alipofikisha miaka 30 alirudi sehemu hiyo. وقد أنزل الله عليه الإنجيل ليدعو على ضوء تعاليمه بني إسرائيل. Mungu akamteremshia injili ili aweze kuitumia kwa kuwaongoza banu Israel. ويخرجهم من ضلالهم وفساد عبادتهم وشرور أعمالهم إلى طريق الهداية والنور. إلي أوزي كواندوا katika جيزة ولوكوا إمو, katika ufisad ولوكوا كفانيا, katika mambo mabaya ولوكوا كفانيا, ووزي kuelekea kwenye nuru na uongofu. قال تعالى, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, waqafaina ala atharihim biisa ibn maryama musaddiqan lima baina yadayhi min at-taura wa atainahu al-injila fihi huda wa nuru wa musaddiqan lima baina yadayhi min at-taura wa hudan wa mawaidhatan lilmuttaqin. Tumemalizia kwa kuwatumia Isa mwana wa Maryam, ambaye anasadikisha kile ambacho kilichokuwa kabla yake katika Taurati. Kwa hiyo Isa hakuja kukadhibisha kitabu cha Musa ambacho ni Taurati, bali amekuja kusadikisha kwamba Taurati ni ukweli na inabidi muweze kuitumia katika maisha yenu, ni kitabu kutoka kwa Mungu. Wa atainahu injili, lakini vile vile Isa akapewa injili fihi huda wa nuru. Katika injili ambayo aliyopewa Isa Yesu mwana wa Maryam kuna uongofu, kuna nuru ndani yake. Wa musaddiqan lima baina yadayhi min at-taura, kisha Mungu anakazia kwamba mafundisho ya injili yanakuja kupatia nguvu kile ambacho kilichokuwa kabla yake katika Taurati, hayakuja kukadhibisha mafundisho ya Taurati. Lakini zaidi ya hapo Mungu anasema wahuda wa mawidhatan lilmuttaqin, mafundisho ya injili ni uongofu kwa wale ambao wanaotaka kuongoka, ni mawaidha kwa wale ambao waliokuwa wacha Mungu. Kwa hiyo ni uongofu na mawaidha kwa wacha Mungu. Kwa hiyo kitabu cha Isa ni kitabu ambacho Mungu amekileta kisadikishe Taurati na vile vile kiweze kuongoza watu. Kwa hiyo ada Isa liyadua ummatahu min bani Israila kama kala subhanahu wa ta'ala wa rasulan ila bani Israil. Isa alirudi sehemu ambapo alipozaliwa ili kuweza kuongoza bani Israeli, kama jinsi Allah subhanahu wa ta'ala amesema tumemtuma Isa kuwa ni mtume kwa banu Israeli, kama ilivyokuja katika aya ya 49 katika surati Ali Imran. Pia Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati Saf aya 6, wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israila inni rasulullah ilaikum, aliposema Isa mwana wa Maryam kuambia banu Israili mimi ni mtume wa Mungu kwenu. Kwa hiyo Isa amekuja kwa banu Israili akiwaambia kwamba ni mtume wa Mungu kwao. Aada Isa baada tarbiyati tawilati liyadwa qauman malau bishururi walathami dhahira walbatina, Isa amekuja ili kuweza kuwalea watu katika malezi yaliyokuwa mazuri na kuwaita katika njia iliyokuwa safi, watu ambao kabla ya hapo wamejawa na ubaya, wamejawa na madhambi yaliyokuwa dhahiri na yale ambayo yamejificha. Wakadhi dhakara Allahu ta'ala wa dhakara rasuluhu sallallahu alayhi wa sallama kathiran min sifatihim, tunakutana ya kwamba Mungu anatufahamisha mengi yanayohusu banu Israili, hata mtume wa Mungu vile vile ametufahamisha mengi yanayohusikana banu Israili. Wama huma alayhi min takdhibi lillahi, namna walivyoweza kumkadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala, wa tahrifi lilkutub, namna walivyoweza kubadilisha mafundisho ambayo Mungu aitaka yaweze kufundishwa katika ulimwengu. Wa jur'ata ala Allahi ta'ala wa katli lilambiyai wa inadi lillahi wa rusuli, tumefundishwa na Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na mtume wake namna banu Israili wamefanya mabaya mengi
wakafikia kuweza kuwaua mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala na kupinga ujumbe kutoka kwa Mungu, hata mitume wa Mungu wakakadhibishwa. Banu Israili ni watu ambao wamefanya mabaya makubwa, lakini Isa huyo alayhi salamu alikuja ili kuweza kuwaongoza Banu Israil. Aada Isa alayhi salamu ila Bani Israil faraa annahum kad inharafu anil manhaji alladhi jaa bihi Musa min qabli. Amekuja akaona ya kwamba ujumbe ambao Musa alikuja kufundisha kabla yake tayari Banu Israili wamekusha kuharibu na wamekengeuka, wamekwenda katika njia ambayo sio kwa sahihi. Fakana tahajatu lilmujtama ila lislahi walhidayati shadida, jamii ilikuwa inahitaji yule ambaye atakayekuja kusuluhisha na kuwaongoza katika njia zilizokuwa sahihi, kufanya kazi ya bidii. Fa arsalahu Allahu ta'ala ilayhim lihidayatihim ila almanhaji sahihi, Mungu akamtuma Isa ili kuja kuwaongoza katika manhaji ambayo iliyokuwa sahihi. Wa siratul mustaqim, na njia ambayo iliyonyooka. Fa dhahaba ilayhim yad'uhum ila ibadati Allahi wal inqiyadi li shar'ihi, akawaita watu waweze kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala na wamwelekee Allah subhanahu wa ta'ala, waweze kujilazimisha na sheria yake. Walqur'anul karimu lam yadhkur mata ibtada'ati nubuwatu almasih, Qur'ani tunapoitizama haielezi moja kwa moja ni lini alianza kufanya kazi ya unabii, wala kaifa kana dhalika, au namna ambavyo alivyolifanya jambo hili. Walakina ibarati al-anajiri ittafaqat ala anna nubuwatuhu kanat ala ra'si 30 min umrihi, lakini unaposoma injili unakutana ya kwamba wanazungumzia ya kwamba kazi yake ya kuongoza watu katika njia iliyokuwa sahihi kiukweli, badala ya kile ambacho alichokifanya katika utoto kuzungumza kwa nini amekuja katika ulimwengu. Sasa kazi ili alianza kuifanya kama mtume wa Mungu pindi alipokuwa katika umri wa miaka 30. Wa ala dhalika jara almuarrikhuna wa baadhi almufassirina, na kupitia hii kauli ya kwamba alianza kufanya kazi ya utume akiwa na miaka 30, ndio utakutana na waandishi wa tarehe na wale ambao ni wenye kufasiri vitabu vya Mungu, wametumia kigezo hicho cha kuzungumza ya kwamba kazi yake ya utume alianza kuifanya akiwa katika umri wa miaka 30. Ruhu al-Qudus yanzilu ala al-Masihi, Roho Mtakatifu anamteremkia Isa. Dhata yaumi kana Isa alayhi salamu jalisan fi al-ma'bad fi baiti al-Maqdis wa umruhu idhaka 30 ama, Isa siku moja alikuwa amekaa katika nyumba ya ibada Baitul Maqdisi akiwa katika umri wa miaka 30. Wa faj'atan dhahara al-malak, ghafla malaika akadhihirika. Nuruhu ya mla ul-makan, nuru ya huyo malaika imejaa sehemu. Innahu ruhu al-Qudus Jibril alayhi salam, huyo ni Roho Mtakatifu na si mwingine, ni malaika Gabrieli ambaye anateremka kwa mitume. Rasulullah ta'ala min al-malaika, huyo ni mjumbe ambaye ni wa Allah subhanahu wa ta'ala kutoka katika malaika. Baina Allahi wa baina al-anbiya'i wa rusuli, huyu mjumbe kazi yake ni kuwa katikati ya Allah subhanahu wa ta'ala na mitume wake. Analeta ujumbe kutoka kwa Mungu kwa mitume, kisha anapanda anarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nazara Jibrilu liyuswila al-amana, ameteremka Jibrili kwa Isa ili aweze kuileta amana. Wa ablagha al-masiha alayhi salam bi anna Allaha ya'muruhu bi iblaghi ar-risala li bani Israil, akamwambia Isa, Mungu amekupa maagizo ya wewe kuweza kufikisha ujumbe kwa Banu Israil. Wa anna Allaha ma'ahu, na kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Wa huwa nasiruhu, na Mungu atakuwa ni mwenye kukulinda. Wa ruhu al-Qudus Jibril alayhi salam yuayiduhu, na Roho Mtakatifu hatomwacha, atakuwa pamoja naye. Kwa hiyo amepewa ujumbe wa Mungu aweze kufikisha kwa Banu Israili, na Mungu yuko pamoja naye, atamlinda na mabala ambayo anayoweza kufanyiwa na wale ambao hawataupokea ujumbe huu namna ambavyo Mungu anataka uweze kuwafikia. Pia vile vile Roho Mtakatifu na yeye atakuwa pamoja
na Isa alayhi salam. Fama kana min Isa alayhi salam illa annahada wa qama bi amri Allah ta'ala. Isa alichukua moja kwa moja majukumu hayo ya kufikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, litablighi risala ila bani Israil, ili kuweza kufikisha kwa bani Israil. Laqad fahima al-masihu alayhi salam anna muddat al-i'dad lil-muhimmati qad intahat, alijua masihi ya kwamba wakati wa kujiandaa ili kuweza kufikisha ujumbe tayari umekwisha kufika, umekusha kuisha. Huu ni wakati sasa wa kuanza kuchapa kazi na kufikisha ujumbe ambao amepewa. Wabadaa marhala jadida fi hayatihi, akaanza etape mpya katika maisha yake. Wahia marhala turrisala wa dawa, etape ya kufikisha ujumbe na kuwaita watu katika njia ambayo iliyokuwa sahihi. Tawiyat safhati min hayatihi, page iliyokuwa katika maisha yake ikawa imefungwa, akaanza jambo lipya. Kanat taamulan wa tafakkuran wa badaat marhalatu nubuwatu wa tabligh, nyakati ambazo alikuwa akifikiri nini cha kufanya, kipi cha kuweza kutumia kwa kuelekeza bani Israili, kipindi hicho kimekwisha. Hivi sasa ni wakati wa utume na kufikisha ujumbe. Laqad badaat hayatu Isa alayhi salam ma risala wa badaat maha rihlatuhu shaqa, ujumbe wa Isa umeanza na safari ambayo iliyojaa mambo makubwa makubwa imeanzia hapo. Rihlatu mal muhimmati alazima, safari ambayo ina umuhimu uliokuwa mkubwa, imebeba ujumbe kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Rihlatu ma'asirai wal ittihad, safari ambayo kuna kunyanyaswa ndani yake kwa wale ambao watakaosikia ujumbe usiwezi kuwafurahisha. Badaat rihlatuhu ma'adawati ila Allah, ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala ukaanza kufika kupitia huyu msafiri mpya, huyu mjumbe mpya ambaye yuko katika safari ya kufikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Naye ni nani? Ni Isa mwana wa Maryam. Ujumbe wa Isa ni ujumbe ambao umejaa baraka. Kuja kwa Isa ulimwenguni ni kuja kwa baraka za Allah subhanahu wa ta'ala. Anajisifu Isa akisema, waja'alani mubarakan aynama kuntu, Mungu amenifanya kuwa mwenye baraka popote pale ambapo nilipo. Falbarakatu ja'alaha Allahu fihi min ta'limi alkhairi linnasi, Mungu amefanya baraka katika huyu kiumbe mpya katika kweli, katika kufikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ameweka baraka katika masihi pindi anapoelezea watu kufanya khairi. Wa da'watihim ila alhaqi wa tawhidi, pindi anapowafahamisha fanyeni kitu kwa sahihi na mpwekeshe Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nahyihim ani sharri wa shirki, baraka ziko katika huyu masihi pindi anapowakataza wasifanye yaliokuwa mabaya na kufanya shirki. Fakullu man jalasa almasiha alayhi salam au ishtama bihi nalatuhu barakatuhu, yule yoyote ambaye amekaa na Isa mwana wa Maryam akasikia ujumbe kutoka kwake, baraka za Mungu zilimshukia. Wasaida bihi, akawa ni mwenye kuwa na furaha iliyokuwa kubwa na mwenye kunemeka neema zilizokuwa nyingi kwa sababu ya kupata ujumbe huu. Wakana almasihu sababan fi hidayatihi wa tawfiqihi ila alkhairi, masihi alikuwa ni sababu ya kuwaongoza wale ambao aliweza kukutana nao. Walidhalika kana idha laqiyahu aljahala walqusa walmufsiduna inqalabu salihina, ndiye sababu tunakutana mara nyingi wajinga wakikutana Isa, wale wenye kuwa na roho mbaya wakikutana Isa, wafanya mabaya wakikutana Isa wanageuka kuwa wema. Wamfatahat kulubuhum lilimani walhikma, nyoyo zao zinakuwa ni zenye kujaa imani na hikma. Walidhalika tara akthara alhawariyina kanu min amati alummiyina, utakutana ya kwamba wanafunzi wengi wa Isa walikuwa ni watu wa kawaida katika watu ambao wasiojua hata labda kusoma. Min sayadina wa asharina fasaru duatu huda wafadwat alsinatuhum bilhikma, hawa watu wa kawaida ambao labda ni wavuvi wenye kufanya kazi za rejareja
wamekuwa ni watu ambao baada ya kukutana na Masihi wana ujumbe ambao uliokuwa mzuri, na wanazungumza katika ndimi za watu wenye kuwa na hikma. Kwa nini? Kutokana na haya ambayo waloweza kusoma kwa huyu kiumbe ambaye si kwa kawaida. Kwa hiyo kukutana kwake na watu wa kawaida kumewafanya hawa watu wa kawaida kuwa watu wa juu, kama jinsi ukitizama historia ya maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kabla ya ujio wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, walikuwepo wale ambao walikuwa ni majambazi, walikuwepo wale ambao walikuwa wakiabudu masanamu, walikuwepo wale ambao walikuwa kifanya mabaya tofauti, lakini baada ya kukutana na Mtume wakabadilika moja kwa moja, wakawa wacha Mungu, wakawa ni walinganizi wa kheri, na mpaka sasa tunawachukua ya kwamba ni masadati katika masadati ambao wameweza kuishi katika hii ardhi, kwa maana ya kwamba ni wabwana mkubwa katika wabwana mkubwa pindi wakitajwa, kwa sababu hao ni watu ambao wameishi na Mtume akawalea vizuri. Hivyo ndivyo vile vile Isa ameweza kuwalea wale ambao walikuwa ni wanafunzi waliochukua ujumbe kutoka kwake. Kwa hiyo baraka za Isa zinaambatana na ujumbe ambao alioweza kuleta kwa Banu Israeli. Famin barakati al-Masih alayhi salam allati kanat tasilu ila al-khalq, katika baraka za Isa ambazo zilizokuwa zinawafikia waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tahqiqu tawhidi, ni kuhakikisha ya kwamba Mungu hashirikishwi, anapwekeshwa yeye mwenyewe, anaabudiwa yeye mwenyewe, wanabudu shirki, na kutokomeza ushirikina wa aina yoyote, wa ighathatul malhuf, na kumsaidia yule ambaye asiyejiweza, wa ighathatud dhaifi, yule aliyokuwa mnyonge anasaidiwa na kupewa nguvu, wa nasratul mazlum, aliyezulumiwa chochote anapewa nguvu zidi ya yule ambaye aliyekuwa zalimu, wa muwasati alfaqir, aliyekuwa fakiri anapewa nguvu, wa irshadi dhal, na kuweza kumwelekeza yule ambaye aliyeweza kupotea, wa nasihati lilkhalq, na kuweza kutoa nasaha kwa viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi zote ni baraka ambazo zinapatikana katika ujumbe wa kutumwa Isa alayhi salam. Dhalika anna Allah arsalahu birahmati li bani Israil, Mungu amemtuma aweze kuwa ni rehma kwa Banu Israil, liyuhilla lahum ba'd alladhi hurima alayhim, awahalalishie vile ambavyo vilivyokuwa ni haramu kabla, baadhi ya vile ambavyo vilivyokuwa kabla ya kuja kwake, waliyad'uhum ila makarimil akhlaq, aweze kuwaelekeza Banu Israili waweze kuwa na tabia zilizokuwa sahihi, zilizokuwa njema, waache kufanya mambo ya ubaya. Baada an qasat kulubuhum, kabla ya hapo Banu Israili nyoyo zao zilikuwa ni nyoyo sugu, waghayaru min dinihim, dini yao walikuwa wameisha ibadilisha, wanafanya vitu ambavyo dini ya Mungu haikubaliani navyo. Fahadhihi a'zamu baraka tuqarinuhu, hizi ni baadhi ya baraka ambazo zinazoambatana na kuja kwa Masihi mwana wa Maryam. Watamimu ladhi fi qawlihi, vile vile utakutana ya kwamba zimetajwa katika ujumla katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, waja'alani mubarakan aina ma kuntu, katika kinywa cha Isa Mungu anasema kutufahamisha ya kwamba Isa amewaambia watu pindi alipokuja kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemfanya kuwa ni mwenye kuwa na baraka sehemu yoyote ambapo alipokuja, sehemu yoyote ambapo mguu wake umekanyaga pamebarikiwa. Taamimu lil amkina, hii ni dalili ya kwamba sehemu zimepata baraka ya kupatikana Isa katika sehemu hiyo. La taktasiru barakatuhu ala kaunihi fil ma'bad, baraka za Yesu hazipatikani tu kwa sababu yuko katika nyumba ya ibada, bali zinapatikana akiwa sokoni, zinapatikana akiwa kwako, zinapatikana akiwa porini, popote pale ambapo utakapojumuika na Isa, hiyo sehemu imebarikiwa. Haithuma halla almasihu tahullu mahu albaraka, sehemu yoyote ambapo Isa anaweka mguu wake, hiyo sehemu imebarikiwa. Yoyote yule ambaye walikuwa pamoja na Masihi, huyo amebarikiwa. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye ni mwenye baraka kweli. Waqala al-Masihu ya bani Israila i'budu Allah,
katika ujumbe ambao Isa amefikisha kwa Bani Israeli, na ambao ni msumari kila nabii ameweza kupigilia ili uweze kufahamika vizuri, ni kwamba anayepashwa kuabudiwa kweli ni Mungu, si kiumbe cha Mungu wala yule ambaye wanadai kwamba ni mtoto wa Mungu, bali Mungu ndiye ambaye inabidi aweze kuabudiwa. Inna abraza mawduati risala allati jaa biha al-anbiya'u lidawati aqwamihim, katika maudhuu ambazo ujumbe wa mitume wamekuja nao ili kuweza kufikishia watu wao, ad-da'watu ila ibadati llahi wahdahu la sharika lahu, ni kuwafahamisha hao watu ya kwamba anayepashwa kuabudiwa kwa haki ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye maana Qur'ani inatufahamisha katika suratu Nahli, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula anibudu llaha wajtanibu taghut, tumeweza kutuma katika kila umma mtume ambaye anayekuja kwa watu akiwafahamisha, muabuduni Allah na jiepusheni kuviabudu vitu vingine visivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mimma warada bikhususi Isa alayhi salam, na katika vile ambavyo vimeweza kuja ndani ya Qur'ani vinavyoambatana na mafundisho ya Isa yanayoambatana kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Al-Maida aya 72 akisema, wa qala al-masihu ya bani israila abudu llaha rabbi wa rabbakum. Masihi amesema kuambia wana wa Israeli, muabuduni Allah mola wangu na mola wenu. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljannata wa ma'wahu an-naru, kwa sababu yule ambaye anayemshirikisha Allah na chochote, huyo ameharamishiwa kuweza kuingia pepuni na makazi yake ni motoni. Wa ma lidhalimina min ansar, na wenye kufanya madhambi hawawezi kupata wa kuwanusuru. Da al-masihu bani israila ila ibadati llahi wahdahu la sharika la, masihi aliwaita banu israili wa mwabudu Mungu wa pekee na wasimshirikishi na chochote. Wa anna man yaabudu maa allahi ghairahu faqad harrama allahu alayhi aljannata wa jaala nnara mustaqarrahu wa laysa lahu nasirun yunqidhuhu minha, yule ambaye atakaye mshirikisha Mungu na chochote, huyo amefanya kwamba moto ndiyo sehemu yake ya kuishi na hana yoyote ambaye atakayemwokoa kutoka katika moto huo. Waqala ta'ala, na Mungu akasema sehemu nyingine, walamma jaa Isa bilbayinati qala qad ji'tukum bilhikmati waliubayina lakum ba'd alladhi takhtalifuna fihi fattaqullaha wa atiun inna allaha huwa rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim, suratu Zukhruf aya ya 63. Mungu anasema, na pindi Isa alipowajia kwa ubainifu alisema kuambia, nimekuja nikiwa na hikma na kuwabainishia baadhi ya vile ambavyo mnavyotofautiana kwavyo, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na mnitii kwa haya ambayo nayokufundisheni. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mola wangu mimi Isa ambaye nakufikisheni ujumbe, na ni mola wenu nyinyi, muabuduni yeye, muabuduni yeye. Hadha siratu mustaqim, hii ndiyo njia ambayo iliyonyoka. Kwa hiyo katika ujumbe huu, fihi al-iqraru bitawhidi rububia, kuna kukiri kwamba Mungu ndiye muumbaji na yeye ndiye mwenye kuruzuku. Bi anna Allaha huwa al-murabbi jamia khalqihi bi anwa'i ni'ami bi anna Allaha huwa al-murbi jamia khalqihi bi anwa'i ni'ami dhahira wal batina, kwamba Mungu ndiye ambaye anayevipa viumbe vyake vyote neema ambazo zinazoonekana kwa macho na zile ambazo zilizojificha. Wal iqraru bitawhid al ubudiyya, na kwamba huyo Mungu ndiye wa pekee wa kuweza kuabudiwa. Bil amri bi ibadati llahi wahdahu la sharika la, tunaamrishwa kuweza kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na tusimshirikishe na chochote. Wa ikhbaru Isa alayhi salam annahu abidun min ibadillah,
Isa kuwafahamisha watu kwamba yeye ni mja katika waja wa Allah, walikhbaru bi anna hadha alladhi amarahum bihi min taqwa Allahi wa ifraduhu bi tauhidi rububiyya wal uluhiyya huwa tariqul mustaqim, kuweza kuzungumza ya kwamba hiki ambacho anachowafahamisha kumpwekesha Allah katika tauhidi arububiyya na uluhiyya ndiyo njia iliyonyoka. Huwa dinullahi alhaq alladhi la yaqbalu min ahadi siwa, hii ndio dini ya Allah, alladhi la yuqbalu min ahadi siwa, ambayo hakuna kingine ambacho inabidi kiweze kupokelewa kwa yoyote kama sio mafunzo hayo. Liyaswila bihi alabdu ila Allahi wa ila jannatihi, atakayeshikamana na mafunzo hayo atakuwa ni mwenye kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuingia katika pepo ya Mungu. Wa fi janibi al-aqida aidan jaa bi bayani haqiqa haqiqata nafsihi, vile vile katika hili jambo linaloambatana na kumwamini, linaloambatana na imani, amekuja kwa kuelezea uhakika wa nafsi yake. Raddan ala man zama lahu al-ilahiyya, ili kuweza kuwajibu na kukanusha madai ambayo watu wameweza kumpa ya kwamba ni Mungu. Qala subhana, qala subhana kama yakunu li an aqula ma laysa li bihaq, siku ya mwisho Isa atasema kusema utakasifu ni wako Mola wangu, haiwezekani mimi niweze kusema kile ambacho kisichokuwa haki kwangu. In kuntu qultuhu faqad alimtahu, ikiwa mimi kweli niliwaambia watu hao waniabudu, wanifanye mimi kuwa ni Mungu wao au kwamba mama yangu ni Mungu wao, bila shaka hilo utakumilijua, na mimi sikuweza kufanya hivyo. Taalamu ma fi nafsi wala aalamu ma fi nafsik, kwa sababu unanijua mimi wote uinje wangu na undani wangu, lakini mimi ninajua tu kile ambacho ulichoweza kunifahamisha. Innaka anta alamu alghuyub, wewe unayajua yaliyofichikamana. Kwa hiyo sikusema isipokuwa kile ambacho ulichoniamrisha. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi, nilichowafahamisha banu Israili ni kile ambacho ulichoweza kunifahamisha. Aniabudullaha rabbi wa rabbakum, kwamba wakuabudu wewe Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye wewe ndiye mola wangu na mola wao. Enyi bani Israili, mwabuduni Mungu ambaye ni Mungu wangu na Mungu wenu. Wa kuntu alaihim shahida ma dumtu fihim, mimi ni shahidi kwa matendo yao, kwa kile ambacho walichoweza kukifanya pindi nilipokuwa pamoja nao. Falamma tawafaitani kunta anta raqiba alaihim, baada ya muda wangu kuisha ukanipaisha, bila shaka sijui kile ambacho walichokifanya, wewe ulikuwa unatizama matendo yao. Wa anta ala kulli shay'in shahid, na wewe ni shahidi kwa kila kitu. Suratul Maida aya ya 117. Wa fi hadha aljanib aidan jaat sunnatu tadullu ala risalati Isa alayhi salam, vile vile katika jambo hili utakutana ya kwamba mafundisho ya mtume yamekuja yakifahamisha ujumbe wa Isa alayhi salam. Fa ani nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala, mtume wa Mwenyezi Mungu amesema, inna Allaha amara Yahya ibn Zakaria bi khamsi kalimati ya'malu bihinna wa ya'muru bani Israila an ya'malu bihinna wayaamuru bani Israila yaamaluna bihinna wa inna Isa ibn Maryam qala lahu inna Allaha amaraka bi khamsi kalimati taamaru bihinna wa taamuru bihinna bani Israila yaamaluna bihinna fa imma an taamurahum wa imma an amurahum. Qala Yahya innaka in tasdiquni bihinna khashitu an uadhaba au yukhsafu bi. Isa mwana wa Mariamu akiwa pamoja na Yahya, mtume wa Mwenyezi Mungu anatufahamisha kwamba Mungu amemwamrisha Yahya kuweza kuwafahamisha banu Israili mambo matano. Alipozembea kuweza kufikisha huyu ujumbe, Isa akasema Mungu amekuamrisha uweze kuwafahamisha banu Israili mambo matano, ima uwafahamishe au mimi niwafahamishe. Yahya ibn Zakaria akasema, ninaokopa ikiwa utakuwa wa mwanzo kuweza kufikisha ujumbe huo kwa banu Israili na mimi nikachelewesha kuweza kufikisha ujumbe huo, ninaokopa Mungu asije kuniadhibu au kunifanya ardhi kunimeza. Kwa hiyo
يحيى كفanya nini فجمع الناس في بيت المقدس حتى امتلأ وقاد الناس على الشرفات قال فوعظهم يحيى akawakusanya watu katika baitul maqdis wakaja wakaja akaanza kuwapa ujumbe ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameweza kuwafahamisha katika darasa letu la mwanzo la kuzungumzia silsila hii. Tumeweza kuzungumzia jambo hili ambalo liliweza kujiri baina ya Isa mwana wa Mariamu na Yahya wakizungumzia haya mambo matano mbele ya Banu Israel. Kwa hiyo huyu Isa mtume wa Mungu, huyu Isa ambaye amekuja kutufundisha yaliyokuwa sahihi ni mtume ambaye ujumbe wake inabidi kuweza kuamini, ni mtume ambaye inabidi tuweze kujua ni mwenye heshima, ni mtume ambaye amekuja kukanusha ya kwamba yeye si Mungu wala mtoto wa Mungu, bali yeye ni katika wale ambao wamekuja kuendeleza imani ya kujua ya kwamba Mungu ni wa pekee wa kuabudiwa na yeye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mitume wake inabidi tuweze kuwafuata, vitabu vyake inabidi tuweze kuvichukua kwa mikono miwili, kwa mafunzo ambayo tulioweza kupewa katika Taurati, mafunzo ambayo tumeweza kupewa katika Injili, yale ambayo alokuwa kabla ya Isa katika mafundisho ya Taurati hakuja kuyakadhibisha bali amekuja kuyasadikisha, yale ambayo yaliokuja baada ya Injili ambayo ni ya kutoka kwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Isa hakuyapinga bali alikuwa ni mwenye kubashiri ya kwamba Muhammad atakuja na kuweza kufikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa wanadamu. Lakini kwa kuwa siku ya leo tutaishia hapa, acha tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe uwezo wa kuzipata nguvu za kuweza kuyazungumzia haya katika darasa ambalo lijalo, ili tuone hii risala ya Isa mwana wa Mariamu imeweza kufanya kazi kweli, watu wameweza kuipokea vilivyo, au kuna wale ambao wamekengeuka, na kama walikengeuka walifanya nini, na wale ambao wamepokea huyu ujumbe mafikio yao ni yapi, na sisi Waislamu inabidi ujumbe huu wa Isa tuuchukue vipi na kuweza kufanya kazi vipi katika maisha yetu ya kila siku. Hadi pale ambapo utakapoonana, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akuhifadhini kwa hifadhi yake na akupeni nguvu ya kuweza kusikiliza haya na kuyaweka katika matendo. Tukimuomba vile vile Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa kuna kitu ambacho tumesema kikawa kinyume na yale ambayo amekusudia tuweze kuyafikisha kwa sababu ya uchache wa elimu na upungufu wa kibinadamu, tunamuomba uweze kutusamehe. Lakini kile ambacho kilichokuwa sahihi na kikawafiki muradi wake, tunamuomba atulipe kwa fadhila zake sisi wazungumzaji na nyinyi wasikilizaji. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Anusra TV, elimu na maendeleo.